Toka moyoni mwangu hadi kifuani mwako, pokea ukweli wangu na kupenda mtoto wako. Rehma za Mola mlezi na amani zije kwako, Mola aliyehifadhi pepo kwenye nyayo zako. Wayaunganishe mapenzi yote katika dunia, wakiweza na wakope kwa watu walokufa pia. Na mimba wajawazito wanaweza kuchangia, thamani ya penzi lako moja hawatoifikia. Ungelichomoa mimba ningekuwa wapi sasa? Umenipa kula bora, nimepata njema afya. Alhamdulillah, siendekezi ya nasa. Erhamkillah, kila unapoenda chafya. Mwanamke alinipenda hata kabla ya kujuana, ni wewe mama pekee nami nakupenda sana. Wendo lodhihirisha penzi lilofichikana, na mimi nasibitisha na weka wazi bayana, ya kwamba unanifadhili fadhila zisolipika. Unayarekebisha yote yaliyoharibika, ukaisafisha njia mbali niweze kufika. Na bado nikakukosea sioni ukikasirika. Upendo wako wa dhati paints the perfect picture. Redefinition of love could never be switcher. Nilokuwa siyajui mazuri ukanifundisha, kondoo toka kwa chui leo nawatenganisha. Leo nawatenganisha, amen nawabagua, ila kando yako wewe huwa safe and secure. Umenizao kanilea hadi sasa nimekuwa, strictly disciplined mama positive sure. Wendo mwenye machungu ya mimi nikipotoka, na machungu nikivaa kiatu kilotoboka. Umengarisha future nijue nilipotoka, ndo maana inaniuma chozi likikudondoka. Wananisema nadeka kila unapokuwa round, knowledge and wisdom niko safe and sound. Leo natoa ahadi kwamba siku let you down, maisha ni mapambano na stand higher ground. Mama kutoka moyoni nakupenda sana, kwa sababu njema hisani takuenzi daima. Nahisi nitakuwa dhalim nisipozishukuria, fadhila ulizonipa bora kuliko dunia. Miezi tisa tumboni na tabu nilo kupatia, na mikesha ya usiku machungu lovumilia, na ziki nilo kupatia na shida usiku nalia. Kazi ya mikono yako Mungu baraka katia, hili shairi ni lako mama nimekutungia, ila haimaanishi haki nimekufanyia. Ingawa baba mwanamme ila wajasiri pia, sinchezo ulikonitoa hadi nilikofikia. Ukaacha mambo yako yangu kunitimizia, weni moja ya rehema Mungu kanitunukia. Sometimes unaelewa mimi ndo niliokosea, na bado kasimamia mwanao kunitetea. Yaniacha mpweke kuonesha unakea, kuchoki kuniombea ukiona napotea, kisa unajipa hope bora uko njiani. Chozi lako mama angu linayo kubwa thamani, sipendi ukilipoteza hata kwa kiasi gani. Kama si wewe ni nani Farida wa mpatani? Wakunisamehe mimi 70 mara 7, wende unayesisitiza nifanye njema ibada. Na kupenda mama yangu pia nampenda baba, mkoneksi ya mitume pamoja na maswahaba. Baba ni baba hata akiwa babalo, lazima likurejee kwa baba ulifanyalo. Hii nimeweka wazi kwenye shairi ambalo nimemtungia mama, baba shairi lijalo. Nuru yako maishani itachomoza daima, wala mwengine sioni wakukuzidi hakuna. Nuru yako maishani itachomoza daima, wala mwengine sioni wakukuzidi hakuna. Ni kubwa yako thamani, natakukulipa sina. Umenikaa moyoni, leo wazi nasema. Oh, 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 mimi nakupenda. Mama kutoka moyoni, nakupenda sana, kwa sababu njema hisani takuenzi daima. Oh, oh, oh.